tukienda kupumzika kidogo, tunakunywa maji, tunarudi sasa ghafla kama chafya, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, Dodoma ina muonekano wa mji mkuu? Ndio, ina muonekano wa mji mkuu kwa sababu kuna tunaona barabara zilizopita vizuri, mitaa imekaa vizuri. Sema bado matatizo ni madogo sana ambayo hujaridhishwa mama. Vizuri, yani bado kidogo yani. Lakini umekaa vizuri Dodoma. Dodoma imekaa vizuri, sema viongozi wetu ndio hivyo. Inataka kuwa lakini bado haijawa kuwa kwenye mji mkuu. Wanazungumzia kwenye midomo yao kwamba mtu anapotoa tamko kwamba huo mji mkuu uwe, lakini haujafikia kiwango kabisa. Mji mkuu kwamba miundombinu mingi ya barabara ndio hiyo imekishakamilika. Barabara nyingi asilimia kubwa zote ni za vumbi. Sana sana labda ni za mijini zile ambazo wametengeneza ndio inaonekana kama mji mkuu labda waongelee kwa kule kwa sababu kuna ofisi za chama na serikali zipo kule. Lakini ukitoka nje ya mji mji mkuu bado. Ukiangalia ni kweli katikati ya mji kuna vijumba vipo vya tembe. Yaani viko vidogo. Lakini haistahili kama mji mkuu vijumba vipo vile. Mimi nataka hiyo pembezoni pembezoni mwa mji. Kwa Dodoma miundombinu ni bado. Ukisema ni mji mkuu wa Tanzania, hujatembea kuona miji ya watu miji mkuu inakuwa. Kwa mfano Dar es Salaam akifananisha na Dodoma bado. Haifanani sana kwa sababu Dodoma mji mkuu unatembea kwa mguu unaisha. Tumeenda mji kama Kampala. Ukifika Kampala unasema kweli huu ni mji mkuu wa Uganda. Yaani mji mkuu ni mkubwa kiasi kwamba sekta zote ziko pale. Unaelewa vizuri? Viongozi wote wako pale. Sasa ukiangalia Dodoma kuna kiongozi anaishi Dodoma. Ukiona kiongozi anaishi Dodoma wewe ni mwenyekiti. Mbunge wa Dodoma saajabu yeye mwenyewe usinalala. Ah huyo hayupo, hayupo. Mbunge wa Dodoma hayupo Dodoma. Yaani kwa Dodoma, kwa Dodoma kusema mji mkuu ni bado kwa sababu ukiangalia mji wenyewe bado ni mdogo, haujatanuka. Wizara nyingi hazipo Dodoma. Ziko njiani tulichonacho hapa ni bunge na hizi wizara ndogo ndogo. Ila wizara kubwa wapi makao makuu inaonekana kama Dar es Salaam. Yaani labda useme Dar es Salaam ni mji mkuu. Huko tunakuwa tumebaki kama kuwa kwamba ile jina ni mji mkuu tu Dodoma. Hatufurahi kuitwa mji mkuu. Hatufurahi. Ni picha mbaya. Kosa maendeleo, hatufurahi. Kwa sababu unapewa picha ya mji mkuu matendo yanafanyika sehemu nyingine. Mji mkuu unaita uwanja na silibiwa. Hayo unasilibiwa wewe. Mji mkuu unaita uwanja ndege hapo katikati ya mji. Uwanja ndege zinazotua ni labda ndege ya rais. Lakini hakuna ndege zinazoka nchi zingine mbalimbali. Hiyo hiyo imeondoka. Huo ni mji mkuu. Mji mkuu hata viwanja vya ndege vitakuwa ni vile vikubwa. Lakini si taratibu jamani, hata mji mkuu wa Kisaidi. Mji mkuu mpaka mamlaka ni 73. Ni na tatu mpaka leo. Akianza ghafla kukimbia, si utamkimbia? Ah ni kweli, lakini mbali sana 73 mpaka leo. Mpaka leo kashakuwa mzee huyo. Sababu ana miaka mingapi 73? Kashakuwa mzee sasa hizi mtanzania 73. Sasa mji mkuu wa Dodoma ili tupate maendeleo makubwa na tujivunie watu wa Dodoma. Mazingira yakiboreshwa, viwanda vikawekwa, uzungukaji wa hali ya pesa ikawa ni vizuri zaidi. Hapo unafaa kuitwa mji mkuu. Mji mkuu ikifikia hatua kwamba watu wana uwezo kuja kuwekeza. Ardhi ipo kubwa, watu wakaja kuwekeza viwanda, mashirika mbalimbali. Hapo sasa mji mkuu utakuwa ni vizuri. Dodoma hakuna kiwanda chochote. Dodoma hakuna sehemu hata mtu aje kuwekeza. Mtu akitaka kukimbilia kuwekeza anataka kuwekeza Dar es Salaam. Mtu yeye akiwa tajiri kidogo hapa Dodoma anakaa Dar es Salaam wote. Wabunge hizo wanachagua na kada sababu toka wabunge wamechagua Dodoma hapa wanaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo unataka kusema kwa muonekano wa Dodoma vile ambayo tunaona sasa kama mji mkuu. Mtu akija kutoka nchi nyingine akija akiona inashushia hasi Tanzania. Kwanza anashushia hasi Tanzania. Tunaifai. Na ndio maana mataifa marais wanayekuja kutoka nchi mbalimbali huwa wafiki Dodoma. Rais gani anayekuja kutoka atoke Ulaya Marekani watu wanakuja Dodoma. Anakwenda Dar es Salaam ndio kwenye mji anakomfikishia na ndio atasema makao makuu ndio hiyo Dodoma. Atakwenda Arusha, atakwenda Mwanza basi. Sasa mnatoa ushauri gani kwa mamlaka husika ili iweze kustawisha mji wetu? Wajitahidi tu, wajitahidi kuboresha. Wajitahidi kuboresha basi. Miundombinu basi. Ile muda sasa kutasama PDMC alafu mada yetu itaendelea. Yeah. The MC Mini Bars. Yeah. Ingawa Dodoma ndo mji mkuu wa Tanzania, ajabu da kutwa ndo watu wanakimbilia. Kila mwaka, kila mwezi, kila wiki wanahamia. Mikoa mingine ipo na wataki kuisikia.
bado nashindwa kuelewa ina maana gani kwamba Dodoma kwao hawauoni na thamani. Basi sawa, kama ikionekana inafaa, Dodoma usizingatiwe mji mkuu weda. Japo sifahamu hasa ni kipi wanachofuata, lakini na mimi da kuna vingi wanavipata. Hayo mawazo yangu tu, sijui wengine, ila da unapendwa sana kuliko mikoa mingine. Aya, majaso inatoka, lakini mada inaendelea kama kawaida. Mimi naomba kwanza wizara zote ziamie Dodoma. Sala zote ziamie Dodoma. Ndio Dodoma itakuwa mji mkuu. Wanangangania Dar es Salaam nini? Serikali ya Mia. Nasema wanangangania nini? Foleni tu kule. Wanangangania nini Dar? Kila kitu Dar es Salaam. Ukitaka kuona na waziri wa ardhi uende Dar es Salaam. Natakiwa waje hapa Dodoma. Ndio Dodoma itakuwa na anzi ya nini? Hamna sehemu ya kutembea. Hamna sehemu ya kutembea. Yaani utaenda hospitali, sokoni, stendi. Ndio sehemu zetu za kutembea. Wewe umekaa kwa rada unasubiri kula kuku kwenye mafujo. Hata hizi ukipita huko wako kwenye mashamba tu wanaokota milenda sio mfano ni, utasema ni kweli kwa mfano ulipo mkuu watu wako kwa mashambani wanaokota nani jamani kwa mfano mpuni. Ile barabara uliopita ndo barabara yetu kubwa ile inaelekea Dar es Salaam ndo main road uliopita Kipagala hii barabara ile uliopita pale jana ndo barabara kubwa mheshimiwa gani kwa mamlaka husika ili iweze kustawisha mji wetu mkuu wa Dodoma ngaraidi tukitua hapa tuseme ndio Yo, mimi kwa naomba wasije wagawe viwanja. Balozi amengangania kwa viwanja. Maana yake angalia hali tunayokaa hapa. Hakuna umeme, hamna maji. Mji mkuu. Mwe mji mkuu gani? Tunaishi kwa shida. Alafu mko karibu tuna. Karibu kati ya nyumba zimedondoka sasa hivi tunalala nje. Alafu na mimi nilikuwa naomba kitu kingine, hao viongozi wao jirani sana na wananchi, wao wanasikiliza wanapita kwenye lami. Wao wanapita kwenye lami. Wao wanapita hadi barabara za vumbi, wao wanaona maisha ya wananchi wao. Wanaishi. Kama walikuwa wanapita wanakuja kuomba kula, basi wafanye hivyo ili waje wasikize matatizo ya wananchi wanavyoishi kwa taabu. Na maji mvua ikinyesha kidogo, wanakuja wanaangalia watu wanaishi vipi. Sio watu wameshaathirika ndio wanaanza kusema wanaanza kutoa misaada. Tunaomba kitu kimoja. Tunaomba kitu kimoja, tukawaoneshe ile beach beach. Tutaenda kwa hiyo beach tutaenda kuangalia. Bana leo niona kitu moja leo. Watu wanasikiliza. Baka kuna watu mtu anasema kwamba balozi anasema mji mkuu nyumba inadondoka, viwanja haipo, umeme hamna, maji hakuna. Sasa hii sio mji mkuu, nikataka nimsaidie. Kwa hiyo inakuwa ni shamba kuu, sio mji mkuu. Mimi naona shamba kuu hilo, ni shamba kuu. Kama tunakaa huko na ni mahoma tu, sio mahoma. Eti nyumba wanasema kuna nyumba ya tembe iko mahoma, kuna umeme mzee. Yaani suri kwa maonezo, labda niwaambie wale watu ambao wako mbali kule. Toa hoja yako kwenye kurasa yetu ya Facebook, na kama unataka kujua kesho itakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Tukitoka hapa sasa hivi, tunaenda pale Afrika Dilimu. Hapo hapo nikukumbuze. Ingia YouTube, bonyeza hapo andika Minibus Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibus toa hoja.